Wazazi walikuwa washajuana. Wazazi wako walikuwa wanakutambua kabisa? Eh, walikuwa wananitambua, hadi walikuwa wanajua niko na mtoto ya Kelvin. Na baada actually bibi yake pia alikuwa ananijua. So bibi yake alikuwa anakutambua? Eh, alikuwa ananitambua vizuri, hadi anajua tuko na mtoto na Kelvin. Hivyo, yeah. Na mliwahi tangamana kuwa marafiki ama ilikuwa tu? Eh, tulikuwa marafiki actually. Tulikuwa saa zingine tunaongea na WhatsApp. He's a beautiful daughter. Anaitwa Adriel Cherop Kiptum. Ni mtoto ya the late Kelvin. As you can see, hata wanafanana. Wanafanana. Actual wanafanana. Na I hope she will also take after the father. Maybe akuwe mkimbiaji. Akuja abreak yo record ya babake. Na Wakenya ndio mtatambua ukweli, sikuwa na wadanganya. Hello, my good people. Finally, Edna, baby mama wa Kiptum, Kelvin Kiptum, ameweza kuongea na kuklia air. Na Edna ameweza kujibu maswali yenye watu wengi sana, wa Kenya karibu wote, wamekuwa wakiuliza kuhusu mahusiano yake na mtoto wake na Kiptum. Edna kwa interview yake yenye aliweza kufanyiwa na Eldoret Online Media, aliweza kuongea na kusema kupeana story yake na life history yake na Kiptum tangu wakati waliweza kupatana. Edna aliweza kuexplain vizuri na akasema waliweza kupatana na Kiptum 2018, ambako hawakukuwa wameingia relationship na yeye, lakini relationship yake ilianzisha vizuri 2019, ambako yeye alikuanga high school, na wakati alimaliza high school ndio akawa wamekuwa na strong relationship na Kiptum, na wakaanza kuishi na yeye. Kulingana na yeye, sasa Edna anasema wakati alikuwa high school, kuna wakati alikuwa ametoroka nyumbani na akaenda kuishi na Kiptum. Na wakati alikuwa akiishi na Kiptum, wazazi wa Edna waliweza kuenda na kumtafuta sasa Edna, na ndiko sasa wakaenda wakapata ako na Kiptum. Na hapo ndiko wazazi wa Kiptum na wazazi wa Edna waliweza kupatana na wakajuana. Na even after mtoto kuzaliwa, baba ya Kiptum na mama ya Kiptum, wazazi walikuwa washajuana. Juu kuna siku nikiwa hiyo form 3 tuliendanga kukaa na Kelvin Eldoret Town, wazazi wangu akadani nimepotea, so on the process ya kunitafuta ndio wakajua tulikuwa na Kelvin, ndio wakaita wazazi wake na wazazi wangu wakaongea, tukamaliza hiyo story. So ni kwa hakika wazazi wako walikuwa wanakutambua kabisa? Eh, walikuwa wananitambua, hadi walikuwa wanajua niko na mtoto ya Kelvin. Na baada hii relationship ya Edna na Kiptum ilikuwa ikijulikana not only kwa baba na wazazi, lakini kwa bibi. Kuna ameweza kuexplain ati vile bibi alikuwa akimpigia simu. Actually bibi yake pia alikuwa ananijua. So bibi yake alikuwa anakutambua? Eh, alikuwa ananitambua vizuri, hadi anajua tuko na mtoto na Kelvin. Hivyo, yeah. Na mliwahi tangamana kuwa marafiki ama ilikuwa? Tulikuwa marafiki actually. Tulikuwa saa zingine tunaongea na yeye WhatsApp. Kama Kelvin tuseme amezima simu, yeye angeniuliza Kelvin nako sawa. Ningemwambia Kelvin nako sawa. Juu Kelvin, Edna ameendelea na kusema alikuwa wanajuana na Kiptum hata wakati Kiptum hakukuwa famous, na ni ukweli Kiptum amekuja kukuwa famous 2023 wakati ameweza kuenda na akashinda ile Chicago Marathon. Hapo ndiko Kiptum amekuja kujulikana, na huyu na wako na mtoto mwenye alizaliwa 2021. So huyu mtoto ako na mwaka moja almost na miezi saba kulingana na huyu msichana. Huyu msichana tena ameweza kudhibitisha ya kuwa huyu mtoto ni wa Kiptum. Na kulingana na mimi, naona huyu mtoto hata ikiwa si eti ni wa Kiptum, huyu mtoto ni wa nani?
ni wanani na ilikuwa ilifika aje ikawa ati mtoto anaitwa Cheruiyot na anaitanishwa na majina ya Kiptum. Ilikuwa aje ndio ikue ati hakukua aki hawakukua na any relationship na yeye, sababu huyu mtoto majina yake anaitwa Cheruiyot. Cheruiyot ni mjaruo, ni si mjaruo, na kulingana na Edna, Edna ni mjaruo na Kiptum ni mkalichin. So mtoto ameitanishwa na majina ya Kikalichin, of which there is kaukweli mahali. Kulingana na mimi, Edna aliweza kwa is a beautiful daughter, anaitwa Adriel Cherop Kiptum. Ni mtoto ya the late Kelvin. As you can see, hata wanafanana, wanafanana, actual wanafanana. Na I hope she will also take after the father. Maybe akuwe mkimbiaji, akuja abreak yo record ya babake. Na Wakenya ndio mtatambua ukweli, sikuwa na wadanganya. Ile interview yake aliweza kuulizwa ni kwa nini, ni nani aliweza kumu advise aende afanye, aende aripot ile case kwa kotini. Na aliweza kusema mashemeji wake ndio waliweza kumuambia aende aripoti ile case ndio aweze kujulikana na at least mtoto, of which mimi nilisema na nikaongea kwa findu ingine, huyu msichana alifanya vizuri ndio at least hata ajulikane, hata watu wajue, isikue ati hakuongea wakati kijana hakuwa, yani Kiptum hakuwa amezikwa. So wewe mwenye unawashi hii video na mimi mwenye umefuatilia kesi ya Edna, is there any clue mtoto wa Edna ni wa Kiptum? Hii proti yenye Edna anaishi ndiko Kiptum mwenye amekufa kushi wake hu alikuwa akiishi, na alikuwa akiishi na ndugu yake. Na kulingana na Edna, Edna anasema alikuwa akikujanga every now and then kwa huyu coach, na wakati alikuwa akikuja, alikuwa akikuja na anaulizia mambo na mtoto, na mtoto ana kuna wakati hata alikuwa akibebanga mtoto anaenda na yeye town, anaenda na yeye kwa plot kwenda kumnunulia kitu, na alikuwa hata alikuwa akituma pesa kwa mama ya Edna, sasa Kiptum. So kulingana na Edna, Edna anaweza anaendelea ku explain akisema yeye alikuwa akienda kotini ndio at least mtoto afanyiwe DNA na Kiptum afanyiwe DNA ndio ijulikane, wa Kenya watu wenye wanamtusi watu wajue ukweli. Na hata saa hii ana insist haki iweze kutendeka, lakini ameweza kusema yeye anagoja, hakuweza kuinvitiwa aende kwa mazishi, but alienda kama rafiki, of which it is okay. Huyu msichana Edna ameweza kuexplain vizuri na akasema yeye kitu yenye alikuwa akitaka at least mtoto aweze kujulikana ni wa Kiptum, na we hope for the best ati mtoto wa Edna, huyu mtoto mwenye anamuitanisha na Kiptum atapata haki na ataweza kureconcile na wazazi wa Kiptum. Mimi kulingana na mimi naona wazazi wa Kiptum maybe walikuwa wakijua, na ndio nikaweza kusema kwa video nyingine, hiyo video nyingine nikasema hii kesi yenye Edna aliweza kupeleka kotini ndio sababu ikaweza kusimamishwa hivi ndio waweze kuongea after mazishi, na ninajua watakuja kureconcile na Edna atapata haki yake, mtoto wake atapata haki. Let us continue praying for this girl. #justiceforedna